napenda kushukuru sana solo kwa kazi nzuri inaendelea. Kuna mafunzo ya kazi lakini na pale mlipo Mungu atajaribu. Hapa ni shule ya msingi Msanaa naso. Hiyo kama inavyoonekana kazi inaendelea vizuri. Fundi anaweza kufika hapa. Tutaendelea kutoa taarifa inshallah baada ya mwalimu kazi. Hiyo kazi inakwenda vizuri kwa kweli alhamdulillah. Kama jinsi ambavyo inaonekana. Sasa hivi chumba kwetu kimeharibika kabisa kabisa. Kwa hiyo inshallah. Mungu Mwenyezi Mungu akubariki na ajalie kila la kheri inshallah.